Yes. Premium partners ni watu wenye ufahamu wa hali ya juu sana. Sana. Ni watu waelewa. Ni watu ambao wametambua madhabahu imewafanyia nini. Ni watu ambao wanajua kwamba hawapotezi bali wapo kupokea, kupata zaidi. Ni watu ambao wamejifunza na kujifundisha kwamba sio tu kile ambacho madhabahu ipo kwa ajili ya mimi kupata. Lakini pia mimi nipo kwa ajili ya kurudisha mbele za Mungu katika mengi aliyokufanyia. Kwa hiyo kuna machache ambayo unarudisha ni pamoja na hiyo. Kwa hiyo nataka niongee kwa kifupi hapa kuhusu usikubali moyo wako ubadilishwe na hofu. Usikubali moyo wako ubadilishwe na nini? Au kwa hofu. Labda hiyo ndo Kiswahili sahihi. Ubadilishwe kwa hofu au masumbufu ya nyakati. Usikubali moyo wako ubadilishwe kwa hofu ya aina yoyote ile au masumbufu ya nyakati. Maana katika kila nyakati kuna masumbufu ya aina yake. Na yale masumbufu yanaweza kusababisha ukasumbuka mpaka ukapoteza direction. Jaribu linaweza kuja mpaka ukapoteza dira. Unaweza ukaugua kikohozi kisiishe miezi mitatu mpaka ukaanza kuwaza, sasa hiki kikohozi maana yake ni nini? Mbona nipo kwenye nguvu kubwa? Sasa hapo ina maana kikohozi kimetumika kutesti imani yako katika nguvu. Unaweza kuwa na mafua yakakaa nayo miezi sita, na tangu umekuwa maishani hujawahi kuwa na mafua ya namna hiyo. Sasa kila ukilala yanatoka, ukiamka yanatoka, unawaza nini? Ukiwa na mtu unawaza ni nini, shida ni nini? Lakini yale mafua yametumika kwa nyakati fulani kupima imani. Lakini muda siku zote ndio unaamua. Time is always the best judge. Muda siku zote unaamua. Yani ukivumilia ndani ya muda wako, muda utaonyesha, utadhihirisha kwamba imani yako iko thabiti au iko dhaifu. Kama iko thabiti, kuna siku utajua hata kile kikozi au yale mafua yalitokea wapi. Sio kama mnielewa. Kuna siku utajua, yani mbali na ile miezi sita au mitatu utashangaa ni mwaka mmoja na nusu, na mtu anakuuliza hivi, wewe tuliwahi kuwa tena? Unaweza kumsikia mtu mwingine anaongea ndio kwa sababu hivi, na mimi kuna wakati nilikuaga hivyo, ilikuendaga wapi? Ni kwa sababu imani yako ilikuwa na nguvu kwa nyakati iliyokuhusu. Kwa hiyo kama mwana premium partner pamoja nami, usikubali moyo wako ubadilishwe kwa hofu ya aina yoyote au nini, masumbufu ya nyakati. Yapo tu hayo, yapo hayo yapo kabisa. Moyo. Kwa nini nimetumia moyo? Kumbuka nimetumia neno moyo. Usikubali moyo wako. Kwa sababu imani itafuata baada ya moyo kuwa sawa. Au moyo ukiharibika, imani yako katika Mungu inaharibika. Moyo ukiwa mzuri, imani yako katika Mungu inakuwa thabiti. Imara. Tumeenda vizuri paka hapa. Nimetumia neno moyo. Leo nataka niongee kidogo kuhusu moyo. Sijawahi kugusa sana kwa ndani ya moyo, lakini nataka nizungumzie moyo kwa kifupi sana, halafu tuwe tumefikia mwisho. Ana sitaongea maneno mengi. Tasoma mistari miwili, vitabu viwili tuseme. Kwanza, Biblia inasema katika Mithali 4:23,
Linda moyo wako. Hii ni kila mtu amewahi kusikia umstari. Now, listen. Sikia. Haisemi muombe Mungu akusaidie kulinda moyo wako. Inakwambia wewe direct. Moja kwa moja. Wewe ndio unafanyaje? Eh? Kumbe kuna ulinzi wa Mungu lakini kuna ulinzi wako. Ukiharibu wa kwako usitegemee kupokea wa Mungu. Ah, hapo naona kama ukiharibu security ulinzi wa kwako kuhusu moyo wako usitegemee ulinzi wa Mungu bado umebaki. Na wenyewe umeondoka. As long as ulinzi wako ukiwepo kuhusu moyo wako na ulinzi wako. Ni kama vile nyumba ile pale. Kuna ulinzi wako na ulinzi wa Mungu. Kila mtu kwenye nyumba yake. Kuna ulinzi wako, alafu kuna ulinzi wa Mungu. Ulinzi wako lazima utaweka makomeo. Ule ni wako wewe. Then unaenda kulala, unasema Mungu naomba. Unaongezea komeo lingine la maombi. Naomba sasa nalala ulinzi mkamilifu. Lakini unajua kichwani kwamba nimeweka lakini makomeo kwani kuna shida? Ila lakini moyoni unasikia tu bado unahitaji ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana asipoulinda mji komeo linakesha bure. Kuna mtu ana utaalamu wa kulifungua tu. Sasa hizi ni win-win, yani lazima kuna ulinzi wako na ulinzi wa Mungu. Sasa wengi tunamwachia Mungu ulinzi unaotuhusu. Halafu sisi tunaacha. Ije vyovyote itakavyo kuwa. Au wanasema it is what it is. Kuna misemo kama hiyo. Ngoja nirudi kwenye somo. Kwa hiyo linda moyo wako. Nani analinda? Anasema linda moyo wako. Sio muombe Mungu akulindie moyo wako. Wewe linda wewe mwenyewe, linda moyo wako. Kuliko yote uyalindayo, yani sijui unalinda kitu gani kingine kwenye maisha. Hicho unacholinda kije namba mbili, kulinda moyo kiwe iwe namba. Daudi anasema sehemu nyingine, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ni yeye anajizungumzia. Linda moyo wako. Nani analinda moyo? Eh? Yes, ni wewe sio Mungu. Mungu akishakuja akakuta umelinda na yeye anaongeza ulinzi juu. Lakini lazima wewe kama mwana premium partner, na hii ni kwa mtu yoyote mwenye mapenzi mema ya kunifuata, kunisikiliza. Ukisha kuwa umelinda moyo wako, Mungu anakuja kuongeza ulinzi wake juu yako. Watu wengi wanapovamiwa na mapepo na nguvu za giza ni kwa sababu, hebu jibu. Mwa mnaongea kwa mashaka. Ni kwa sababu zamu yako wewe ya kulinda ulitega. Ukangoja ya Mungu. Kwa hiyo wewe umeacha mlango wazi na Mungu amekaa mbali. Anangoja kwanza wewe mwenye nyumba ufanyeje? Maana Mungu anaheshimu sheria. Mwenye nyumba nani fulani? Mbona sasa afungi mlango? Kama akifunga mimi ndo nakaa nje sasa. Nalinda. Sasa hajafunga mimi nitakaaje pa? Kwa sababu mimi si mwizi. Ila yuko mwizi. Mnielewe. Yuko mwizi. Biblia inasema shetani, yani mwizi haji ila. Huyo ndio kazi yake. Yani yeye anaangalia mlango ule wazi na angalie ulinzi wa Mungu.
Shetani haangalii kwanza namba moja ulinzi wa Mungu maishani mwako. Ah. You don't get it. You don't get it. Mimi ndio maana nafaulu mambo yangu mengi kwa sababu najua principles za maisha, najua kanuni za maisha. Shetani anapokuja kwa mtu haangalii ulinzi wa Mungu ulionao kwanza. Anaangalia kwanza umelindaje moyo wako wewe binafsi kama wewe. Kwa sababu ile ndio inampa yeye mamlaka ya kuvunja. Tena sio kuvunja, kuingia. Kwa sababu anajua hujalinda, Mungu hajalinda. Ukilinda, Mungu amelinda. Kwa hiyo hawezi kuingia. Kuna double security. Jamani mnanielewa? Lakini ukidisable ya kwako na Mungu unaondoa ya kwake. Kwa hiyo mwizi sasa hapa tena hata Mungu akimuona anaingia, anamuona kabisa huyo anaingia. Ametoka na likitu ndani amebeba huyo, Mungu anamwangalia. Sio mtoto wangu mjinga kweli kweli kweli. Yaani acha mwizi ameingia amechukua kila kitu yule. Sana mimi niko hapa na niita bwana lakini afanye ninayo msao mstari mwaniita lakini hamtendi. Yes. Mimi nawafundisha practical vitu ambavyo have you ever thought, vitu ambavyo mara nyingine hamjawahi kufikiria kwa makini. Sio, anaona kabisa yule anabeba yule. Na Mungu hawezi hata kumwambia wewe, hawezi kwa sababu atamwambia msini na nini. Anaondoka na mzigo. Kwa nini? Kwa sababu kama yeye hajalinda, mimi tena shetani anamwambia Mungu, mimi mzee najua principle. Najua kanuni. Tangu mbinguni, kumbuka nilikuwa na wewe mbinguni. Najua kanuni. Ilikuwa tunafanya hivi na huo taratibu haujabadilika. Nasoma vitabu vyangu nilivyoandika na vya kwako nasoma. Ya kwamba huyu akilinda ndio wewe unalinda. Asipolinda amekudisable na wewe. Niache nipite nichukue vya kwangu. Ndio maana unaona watu mapepo. Unamfungua mtu anakwenda anaacha milango wazi. Ya wapi? Yanarudi tena yanabeba na mengine. Kwa hiyo kila siku ni hivi. Mimi najaribu kuwekea ulinzi wa Mungu, wewe unaacha mlango wazi. Unafanyaje sasa? Ndio maana hata polisi ukiibiwa nyumbani wanakuja kuchukua nini? Maelezo. Kwamba kwani mlango huu ulikuaje? Ulifungwa? Oh, nafikiri mimi nilienda kulala mapema watoto wakaacha wazi. Ah. Si umeona sasa? Hivyo ni vitu vya kawaida. Hebu fikiria Mungu anapoongea sasa. Linda moyo wako. It is you. Ni wewe ndio unapaswa kulinda moyo wako. Mara nyingi vitu vingi vimevuruga maisha yetu, vimerudisha chini imani, tumeingiwa na nguvu za giza, tumeingiwa na magonjwa kwa sababu ya kuna mahali tumelegea. Kwa hiyo kwa kulegea kwetu tumemfanya Mungu aondoke kwenye zamu yake, hata kama ameondoka hatua moja. Anangoja mwenye nyumba. Ndio maana anasema mwenye nyumba angalijua. Think of that. Haujisoma mstari huo? Mwenye nyumba, nani? Ni Mungu. Ni Mungu ndio mwenye nyumba. Wewe, mwenye nyumba angalijua. Basi angekesha. Sasa hujui. So kazi ya lindo hii umepewa wewe. Peke ya kuanza. Linda moyo wako. Kuliko yote uyalindaye. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, life. Uzima maana yake life. Maisha, uhai, baraka, kila kitu kizuri. Which means ukiachia mlango wazi, uwe mmoja, iwe miwili, iwe mingapi,
mradi ni ya nyumba yako ya moyoni, ukiachia vitu vitaka, unaweza ukaona hii milango ya mbele yote imefungwa kote, kumbe bwana kuna kidirisha kimoja kidogo kiko karibu na mlango wa nyuma wa jikoni kiko wazi, panya buku wameingia. Panya buku ambao hawajawahi kuonekana katika hilo eneo wameingia. Halafu wanajua kila saa 8 usiku ndio saa wanafuata kuingia, wanajua muda. No maana unajua watu wanaokosa hivi vipindi vya premium wanakosa vitu vikubwa. Kosa vitu vikubwa. Sasa wanaingia, unaona vitu vina nani, wanasema tukamatieni wale mbwea wanaharibu sijui nini. Lakini mambo milango imekaa. Kisha unasema lakini nilifunga. Hapana. Linda moyo wako. Oh, natoa sadaka, nafanya nini, mambo mengi, na kila kitu nafanya, maagizo, sadaka za maagizo natoa, lakini sijajua tatizo ni wapi. Tunarudi hapa. Kwanza identify nyumba yako ina milango mingapi. Maana ni wewe ndio umeijenga. Nyumba yangu mimi ni tofauti milango yake na ya kwako kulingana na mahitaji nilio. Unajuaje milango inakuwa mingapi? Kulingana tu na mahitaji yako maishani. Simple. Ukiwa na mahitaji 1000, milango itakuwa 1000. Una kazi pia ya kuifunga. Saa ya kufunga ikifika, lazima ujue una milango 1000 ya kufunga. Mahitaji yako yakiwa ni kadhaa tu 15, milango yako ni 15. Ni wewe, it is you. Sasa kuna wengine wana mahitaji mpaka hata uwezo hawana. Chemchemi za uzima. Lazima ulinde kwanza, ndio ulinzi wa Mungu unaleta maana. Paka hapo tumeenda vizuri. Lakini pia kwa nyinyi ambao sasa mnamjua Mungu, mnajua kwamba okay, sisi sasa tuko mbele ya Mungu, tuko mbele ya mtu wa Mungu, nabii wa Bwana anatutamkia maneno. Ina maana kuna tunalinda, tunakaa kwenye zamu zetu, lakini kuna zamu ya nani? Ya Mungu. Lakini kwa wale watu ambao hawathamini ulinzi wa Mungu, wanalinda wao. Kama umenielewa. Wale ndio Bwana anawaambia sasa, kama wewe utalinda, ukishalinda na hunitaki mimi, basi mimi pale nje naondoka. Na mimi nikiondoka pale, Bwana asipolinda pale nje, wewe huku ndani unailinda cha kwako, unakesha bure. Hapo imeleta maana eh? Umeelewa eh? Umeelewa. Kwa hiyo tusije tukageuza maandiko. Tukasema ulinzi wa kwanza ni wa Mungu, wa pili ni wa kwangu. Hapana, wa kwanza ni wa kwako, wa pili ni wa Mungu. Sio kama msingizia. Kwa hiyo moyo ni kitu muhimu. Kila kitu, it's about your heart. Kila kitu ni kuhusiana na moyo. Kutoa sadaka, moyo. Kufanya kazi ya Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu inagharimu moyo. Tena moyo safi. Niumbie moyo safi. Moyo. Ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Moyo ukiwa mbaya, ndo mtu anaweza kuwa mbaya pia. Na yeye anakuwa mbaya hivyo hivyo. Kuwa mbaya kama ni mchoyo, kama nini, yani ukianza tu ukisikia odi anaficha chakula. Nianzaga na vitu kama hivyo tu. Vitu vidogo kama hivyo. Nazogeza hiyo kitu chini ya uvungu, naona kuna mtu anaingia. Hapo anashusha na sweta chini usione.
Na mgeni naye akija anakuja kuondoa sweta yako jamani nzuri. Sasa kama ni mimi nimenyanyua sweta, nimeona ugali si uongele. Na utazama hivi na sasa I see. Na naangalia kwa njia mpaka uhakikishe nimeuona. Sasa moyo ni kitu muhimu sana. Moyo, the heart. Moyo ni kila kitu. Moyo ni kila kitu. Moyo ni kila kitu. Ukitaka kufanya vizuri, moyo. Utafanya vizuri. Ukitaka kufanya vibaya, moyo. Utafanya vibaya. Moyo ukiharibika ni sawasawa na chumvi iliyo haribika. Ule mfano wa Yesu ule. Hebu tuangalie hapa. Tuangalie kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 17 pale kuna habari ya moyo pia pale. Nakumbuka eh? Yeremia sura ya 17. Tukianzia mstari wa 7, 8 na wa 9. Lakini nachagua tuanze mstari wa 9. Sawa eh? Tuanze wa 9 alafu tuende wa 7. Alafu tuende wa 8. Kitabu mnakumbuka nilisema ngapi? Ndiyo, Yeremia 17. Tunaanza mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Now mind you, hapa juu kabisa tumesoma, linda moyo wako kuliko yote. Yani kila kitu kimepigiwa mstari. Kuliko yote. Yani, oh, nalinda mume wangu asikimbilie kule. Umelinda moyo wako kwanza? Nalinda mke wangu, mbona ameenda? Umelinda moyo wako kwanza? Angalia hii neno. Linda moyo wako kuliko, pigia yani na mstari bold, yote uyalindayo. Paka hapo tumeenda vizuri. Twende Yeremia 9, 17, 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ngoma draw. Linda yote kuliko vitu vyote. Linda kuliko yote uyalindayo. Huwa mdanganyifu kuliko vyote. Yani kuliko kila kitu ambacho uliwahi kukiwaza, kukifikiri tangu umekuwa ukafikia umri ulionao, duniani ulichowahi kuona, moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote ulivyowahi kuviona. Kuliko stori zote ulizowahi kusikia. Kuliko habari yoyote uliyowahi kusikia. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko kitu chochote ulichowahi kukishangaa dunia hii. Sasa huo sio moyo wa mtu mwingine. Ni wa kwangu, wa kwako. Taja na wewe ni wa kwako. Anasema una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Hivi unajua ndio maana mtu akija mbele ya nabii ukamwambia mambo ya moyoni mwake, mara kuna mawili, ama anapokea au akakasirika. Moja tu katika mambo litatokea tena mbele ya watu. Wote mnaona pale live. Nabii anakuambia mambo ya moyoni, ama ukapokea kwa moyo wa unyenyekevu. Ama hapo hapo ukafiatuka. Hapo hapo. Yani hapo hapo ukafiatuka. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unajua kabisa hakuna awezaye kujua moyo wako. Katokea mtu anaujua. Kaonyeshwa. Katika vingi alivyoona kakustai, kaongea hicho kimoja nacho kimekufiatua. Na ukishafiatuka katika hicho, kuna vitu 10 ndani vibaya zaidi.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ndio maana hata Paulo anasema unapotoa sadaka, anasema utoe kulingana na moyo wako unavyokutuma. Kama unatoa, toa kulingana na usafi wa moyo, kwa sababu ni moyo. Sasa tumalizie hapa, twende saba. Twende mstari. Amebarikiwa mtu yule. Maana juu yake kule kuanzia mstari wa tano inaanza na story ya amelaaniwa. Mimi leo siko hapa kuongelea story hizo. Mimi niko hapa kuwabariki wanangu. Mstari wa saba sasa ndo tunaanzia amebarikiwa. Mstari wa tano ndo amelaaniwa. Sasa huko tuacha hiyo. Sisi tuende hapa. Hapa ndo pointi yetu tunaifuata. Amebarikiwa mtu yule. Mtu yupi? Mwenye moyo mzuri. Amtegemeaye nani? Bwana. Ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Point kubwa hapa ni hii inayofuata. Hautaona hofu wakati wa ari ujapo. Anasema bali jani lake litakuwa bichi. Yani hata kama kuna matatizo yanayokuja na nyakati, anasema hautaona, angalia ile andiko jamani, hautaona hofu wakati wa ari ujapo. Anasema kwanza, hebu rudia hapa. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sisi tumekuwa, Bwana amekuwa tumaini letu katika kila kitu. Hata waseme uchumi ni mbaya, sisi Bwana ni tumaini letu. Hivi wale watu kwenye Biblia walikuwa wajinga kiasi gani jamani? Hivi wale watu walikuwa na Mungu tofauti au ni Mungu huyu? Wale watu wakaanza kuzunguka ukuta Yeriko mara saba. Kwa siku saba, alafu ndani ya siku moja mara saba. Wale watu walikuwa wajinga? Walikuwa ni wenda wazimu? Basi kama ni wenda wazimu, sasa tuwe wenda wazimu wote. Manake walipata matokeo mazuri katika wenda wazimu wao. Ni lazima sasa tufike mahali tukubali. Kama uchumi umeshuka, niliwaambia ni siku moja tia wenda wazimu kidogo. Unakumbuka? Sasa hata kama tukiambiwa uchumi mbaya, lakini tunakumbuka neno moja, tulimtegemea Bwana miaka yote. Moyo ukishaanza kuharibika ndio unaanza. Badala ya kumtegemea Mungu unamtegemea mtu, mwanadamu. Kumbuka mstari ukisoma kule juu inasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye. Kuna wakati unamtegemea mtu, ulikuwa unamtegemea Mungu, Mungu kwa jina la Bwana, kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa huyu Mungu wetu ameenda wapi? Sasa ndio hii nasema hivi. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yaani ije vyovyote, piga uwa, Bwana ni tumaini lake. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Kama huu ndio wakati wa hari umekuja, basi hatutaona hofu.
hatutaona hofu. Kama hatukuona hofu jana, saizi hofu inaanzia wapi? Bado sijamaliza hapa. Bali jani lake litakuwa bichi. Huu mstari unaofuata uwekee uzito wake. Wala hautahangaika. Unajua mahangaiko? Hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Ina maana kama premium partner ni lazima attack in the middle of corona, in the middle of uchumi kuanguka, ni lazima utazaa matunda. Lazima utazaa matunda. Na ni lazima uamini neno hili, maana ndio limetumwa kukuponya wewe. Lazima uamini. You gotta believe this. Lazima uamini. Unaposhindwa kuamini, unaondoa ulinzi wa Mungu juu ya imani yako katika jambo hili. Keti, katika jambo lolote, anasema wala hautahangaika. Watu sasa hivi wana mahangaiko ndani ya moyo, wana mifadhaiko. Unajua hamna kitu kibaya kama mfadhaiko. Unaweza kuona mtu amekalia cheo alafu anakonda. Yaani mtu kapandishwa cheo lakini anakonda pale. Afadhali alivyokuwa kule kabla. Ukiangalia sura yake alivyokuwa mwanzo amependeza, sasa hivi sura imebadilika. Hata kwenye picha inakuwa ipendezi tena. Kwa nini? Mafadhaiko. Mahangaiko. Hapa anasema hivi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa uchumi. Chache wa fedha. Hautahangaika. Wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa nini? Kwa sababu umemtegemea Bwana, umebarikiwa. Anasema amebarikiwa mtu yule, kwa sababu umebarikiwa wewe umtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lako. Kama Mungu alimtumia Elia kunguru akamlisha wakati wa njaa katika ile nchi, hapa anasema maana utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Hayo maji yanatoka wapi wakati wa ukame? You never know. Uenda Mungu hapo ulipo amekuwekea mto mahali fulani. Kokote unakokwenda na shughuli zako, kuna kamto kanakufuata tu ili kukunyeshelea usije kukauka mahali. Come on now. Kanakufuata mahali. Anasema uenezao mizizi yake karibu na mto. Mto huo ni upi jamani? Mungu ana mito yake. Tusimuunderestimate Mungu. Ana mito, ana mito. Akiamua mto uje kwako, utakufuata kokote uendako. Kokote kule uendako. Kuna mito. Kuna mito imetumwa sasa hivi inasafiri. Ah, come on now. Kuna mito imetumwa sasa hivi kwa wale wanaomtumaini Bwana. Imetumwa kila mtu, kuna mto umekuja, unapita. Kila unapopita mizizi yako inaendelea kunywa tu, inaendelea kunywa. Unastawi katikati ya shida, katikati ya mahangaiko ya watu, katikati ya mifadhaiko, katikati ya dhiki za watu. Unaendelea kushiba, unaendelea kuburudika, unaendelea kula. Unaendelea kuwa na peace of mind. Amani ya moyo. Mikononi mwake utatulia na hutaona hofu.
Natamka kila mtu mto huo uwe naye. Kila mtu mto huo umfuate. Popote utakapokuwa, kwa kuwa umeamini nguvu hii ya Mungu. Mto uka kufuate, kwa kuzingire, kwa kulishe, wakati wa dhiki, wakati wa mafadhaiko ya watu. We ukadumu kushamiri, kustawi na kunawiri. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Amen, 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 amen.